Nuru Okanga hata kama atapata 92 marks, ninaomba serikali ya William Samoei Ruto ipeane ndugu aende national school, kwa sababu anaonesha kwamba hajaona aibu ametoka kwenda kufanya mtihani. Kuna watu wengi wenye hawajasoma, watu hawajafanya class zetu huko kwa manyumba, lakini wanasema miaka zetu ziko mingi hatuwezi kwenda huko. Naomba tajiri wangu, boss wangu William Samoei Ruto, Nuru Okanga najua atapata 82 marks kwa yote yote combine, kwa sababu hata composition najua atapata 0.1. ninaomba president, kwa 82 marks ni Nuru Okanga anaenda kupata, please aingie national school asome na wengine, ndio ifanye watu wajue kwamba unaweza kuwa mzee na uingie shuleni na usome na uachieve. So mimi ni ombi langu kwa president, ombi langu kwa minister of education ya kwamba Nuru, we are proud of Nuru Okanga, ya kwamba amejitokeza ameenda kufanya mtihani. Nuru Okanga ameonesha kwamba hakuna limitation na masomo haina muda. So Nuru Okanga tunakufurahia, tunakucelebrate, tunakuomba tafadhali hata ukipata 82 ni unaenda kupata, make sure